kwa watu wake, na mimi nikawa miongoni mwa hao watu. Wazazi ambao mmefika kujumuika pamoja na watoto wenu siku ya leo, nikizungumzia mama yake na Samuel Mzindakaya, nimekuwa nikimuona hata kabla ya kumuona kiuhalisia. Manake mwanake anampenda sana mamake, amemweka kwenye simu. Yaani simu akiipangusa hivi huona mamake. Sasa siku moja niko kwenye gari namwambia huyu nani, anamwambia huyu ni mama yangu kipenzi. Sasa leo nimemuona na fry. Pia mamake na Kiganga Agustin, mwanaye mara nyingi nikiwa naye huko shule ama maeneo mengine, anasema mamangu, unajua mamangu anapenda sala. Mamangu ni mtu wa sala. Mamangu ni mtu wa imani. Akizungumza mambo ya Mungu tu anasema mamangu anapenda sana mambo ya imani.